Mind TV. Subscribe for the top entertainment news. Ebana, sikia usikiavyo, kuna vitu vingi sana vina run dunia, lakini asikuambie mtu kuna watu wakifanya vitu kwenye muziki vinakuwa vina take position kubwa sana. Jamaa anaitwa Diamond Platnumz, na moja ya staajabu kubwa ambayo ameileta ni moja ya kolabo ambayo ameshirikishwa na mpenzi wake ambaye anajulikana kama Tanasha. Ngoma inaitwa Gere, ila tu nakwambia usisahau subscribe kwenye moja ya channel yetu ya kibabe ambayo inaitwa Gen X Online TV. Like, comment pale, subscribe, utakuwa miongoni mwa watu ambao wenye kutisha kinoma noma. Mimi nakuletea ujio huu wa ngoma kali ya Diamond ambayo inaitwa Gere. Hii ngoma ina waonyeshea kwamba wasanii hawa wapo kwenye mapenzi ambayo yako mazito sana, na kuonyeshea wale ambao wasiwakubali kwamba waangalie vitu gani ambao vinaendelea kati ya Tanasha na Diamond. Na tutambue kwamba kuna watu wengi sana wako nje wanaangalia haya mahusiano, lakini unaambiwa kwa dakika 9 tu hii ngoma tangu imetoka imepata zaidi ya waangaliaji 11,955. Sijui ikimalizika masiku na masaa itakuwaje. Na kukumbusha tu usisahau ku subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Ciao. Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.